Beekeeping Hub imeweza kuingia ndani ya clinic maalum ambayo ni mpya kabisa, imezinduliwa siku ya leo, ambayo inatoa tiba kwa kutumia mdudu ya nyuki. Na hapa tuna baadhi ya wadau ambao wamekuja kupata tiba. Hebu tupate mawili matatu kutoka kwao. Mama, za saizi. Salama, beza kwako. Salama. Naitwa Flora Samuel Mate. Unasumbuliwa na nini labda, na umekuja kupata tiba gani hapa? Hapa nasumbuliwa na uti wa mgongo. Ndiyo. Nyonga zimeachiachia. Ndiyo. Kwa hiyo ndio baada ya kusikiliza hili tangazo ikabidi niji hapa kufata tiba. Ulilipokeaje hilo tangazo? Ulihisi ni kwamba ni kuna ukweli ndani yake au uliona kama maajabu fulani? Hapana, mimi niliona kuna ukweli ndani yake, ndio maana nilichukua action kuja mwenyewe. Ulishawahi kung'atwa na nyuki? Bado sijawahi kung'atwa na nyuki, ndio nataka nianze leo kung'atwa na nyuki nione uchungu wake. Kwa hiyo unaamini kwamba utakapodungishwa utaweza kujisikia fresh na utakuwa poa? Nina imani, ndio maana nimekuja. Wow, vizuri sana. Unawaambiaje watu wengine ambao wako nyumbani labda wamekaa wana shida kama ulizonao wewe, unawashauriaje? Nawashauri waje na waje.